Leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ameifanya. Naamini uko okay msikilizaji ambaye unasikiliza EFM kwa sasa hivi. Mimi naitwa Veronica Frank na kukaribisha tuna nusu saa ya nguvu kabisa katika ripoti ya leo, na tunazungumza kuhusu maisha. Na katika msimu huu tuna simulizi nzuri ya ndugu yetu mpendwa wetu ambaye ametuamini na kutuletea mkasa huu, anaitwa Jane. Karibu tuyafahamu mengi ambayo ndugu yetu Jane anatufahamisha katika ripoti ya leo hapa EFM. Kuna mahali jana tulikuwa tumeishia ambapo Jane anatueleza jinsi kifo cha baba yake mzazi kilivyotokea, lakini jinsi ambavyo aliweza kuhusishwa na kifo cha babake na mwisho wa siku kuwekwa chini ya ulinzi na kuweza kuhojiwa maswali hapa na pale aweze kutoa ufafanuzi na mengine mengi ambayo yanaendelea kujitokeza. Nini ambacho Jane anataka kutueleza? Basi karibu tuyafahamu hayo ikiwa leo ni siku njema. Ripoti ya leo ubaoni. Tunapozungumza ripoti ya leo, tunazungumza maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanakuwa wanapitia na wanaeleza kwetu, nasi tunayowakilisha kwako kwa njia ya simulizi. Tunazidi kuwashukuru wale wote wanaozidi kutuamini na kutuletea mikasa nasi kuiwakilisha kwa uaminifu kwa ndugu zetu. Tuna mkasa wa ndugu yetu Jane ambao tumeanza siku ya jana, na hapo tulipokuwa tumeishia, basi leo tunasogea mbele zaidi. Jenny anasema maisha yanaweza kubadilika muda wote ule. Jenny anasema mimi kwangu maisha yamebadilika kwa ghafla sana. Nikiwa ni mwenye furaha, nikiwa naendelea na masomo yangu, ghafla mambo yamebadilika. Leo ninajikuta niko mikononi mwa polisi. Na naambiwa niseme ukweli ili niweze kusaidiwa. Na Jenny anasema hata ukweli huu ambao unatakiwa kueleza sielewi ni ukweli upi. Kwa sababu hiki ninachokisema, hiki ndicho cha ukweli chenyewe. Hakuna chochote ninachokifahamu. Unajua kuna watu ambao wanakufahamu eti hata wao pia hawaamini unachokisema. Jenny anasema katika wengi waliweza kuumiza moyo wangu, mamangu mzazi aliumiza moyo wangu sana. Kwa sababu mimi ni mtoto wake. Yeye ndio amenilea mimi. Amenifundisha maisha bora na mazuri na ya upendo. Lakini hata yeye alikosa imani na mimi. Inawezekanaje mimi watu wakanihisi ninaweza nikatumika na wafanyabiashara ambao ni maadui wa mzee wangu? Nikaja nikamdhuru babangu. Inawezekana? Lakini basi niseme mimi nilikuwa chini ya uangalizi. Lakini nashukuru kwa sababu kuna ndugu ambao ni upande wa baba. Walisema kuna namna, hili jambo sio bure. Kuna mambo ambayo yamejificha. Nakumbuka ndugu yangu mmoja aliniambia, kesi za mauaji sio kesi za kuingia na kutoka. Pengine zitakuchukua muda kidogo, lakini tuko pamoja. Tutahakikisha unatoka mikononi mwa polisi, utakuwa salama. Sikuwa najua kuhusiana na hizi kesi. Mimi unajua nilikuwa najua nitaenda taujiwa, nitatoka, unajua. Sikujua kama naweza nikajikuta nasogeza siku nikiwa humo humo. Lakini Jenny anasema nikajikuta nipo katika mazingira hayo. Taratibu zote zilishafanyika. Kwa hiyo sasa hivi kilichobaki ni mimi kuendelea kuwa chini ya uangalizi na uchunguzi kuendelea kufanyika, kwa sababu kikubwa ambacho nilikuwa naelezwa, uchunguzi unafanyika. Ni akina nani wanafanya uchunguzi? Ni polisi ndio wanafanya uchunguzi, na namna ambavyo wao wanajua wanafanya uchunguzi. Na Jenny anasema ukweli kabisa mbele za Mungu. Hakuna mtu yoyote nimeye kuzungumza kuhusu issue za kumuhusu baba. Hata mtu aliyewahi kunigusia lolote kuhusu baba kwamba tufanye moja mbili tatu sijui itakuwa hivi, hakuna hata mmoja. Sina mtu wa namna hiyo. Lakini wakati mimi nimewekwa chini ya ulinzi, lakini hata dada yetu yule pale nyumbani ambaye anatusaidia kazi pale nyumbani kwa ajili ya kuweza kutuandalia chakula na nini, naye alikuwa chini ya ulinzi. Lakini wakati mimi pamoja na dada tuko ndani, kuna watu wengine pia nao wakawa wako chini ya ulinzi. Nani aliyehusika? Uchunguzi ulizidi kufanyika. Lakini mimi nilijikuta bado naendelea kukaa ndani. Nilianza kukata tamaa pale ambapo sikuona sura ya mamangu. Hata ndugu walipokuwa wananiambia atakuja, lakini kawa nasema mwambieni mama aje. Lakini mama alikuwa bado ana jaziba. Hata wakasema muache kwanza mamako akul, kwa sababu hayuko okay. Kilichotokea kimempa mshtuko sana.
atakaa sawa na atakuja kukuona. Nukedu Jenny anasema maisha, nimesema yanabadilika kweli. Unaweza kumuona mtu fulani amepatwa na janga fulani ukahisi hili ni la huyo sio la kwako, lakini kesho yako uwezi ukaijua. Niliingia katika mazingira ambayo sikuwahi kuyawaza, na sidhani kama mtu anaweza kawaza mabaya yamkute kama haya, hasa yakihusishwa mambo ya mauaji. Siku zote nilimuombea babangu apumzike mahali pema peponi. Pengine yeye ndo anaweza kawa anajua ukweli. Mimi sijafanya kitu kama hicho. Na Jenny anasema mimi niliandaa chai kama kawaida. Movement za kutoka nilikuwa nazo. Kwa hiyo nani aliweka kama ni sumu mimi sijui. Ni dada wa kazi aliweka mimi sijui. Ni kuna mtu aliweza kuingia jikoni na kuweka mimi sijui. Na hata maswali nilokuwa nauliza, nilikuwa naulizwa tuambie mnaishije pale nyumbani, nilieleza. Tuambie kati ya babako na mamako kuna migogoro yoyote, mimi nieleleza. Jenny anasema nachokijua mimi kwa wazazi wangu, babangu ni moja kati wafanyabiashara wenye mafanikio. Na babangu alipenda sana kumuinua mama na hata kana muinvolve kwenye mambo ya biashara. Lakini kuna mambo yalitokea ambayo baba aliona ni vyema amweke mama pembeni. Hilo ndilo nilikuwa najua mimi. Na hata nilipoulizwa pia sikusita kuweza kuzungumza hilo. Kwa sababu hicho ni kitu ambacho mama alikuwa anasema, kwa nini mimi sasa hivi nimekaa kando na kati nilikuwa nipo nafanya shughuli moja mbili tatu. Na alikuwa hata akitulalamikia na sisi wakati mwingine. Lakini baba alishaye kuniambia anataka mama aendelee kuwa mama bora. Sijui kulikuwa kuna kitu gani, lakini hivi ndivyo ilivyokuwa. Anatuambia ndugu yetu anaitwa Jenny. Jenny anasema basi siku zilisogea nikiwa bado niko ndani. Unahesabu, unajua, unasema utatoka kesho. Lakini inapita mwezi. Utatoka kesho. Inapita miezi. Watu wanasema bado wanafanya uchunguzi. Naona simuoni mtu ambaye naweza nikasema anaweza akanisaidia. Pengine ni mamangu, lakini mamangu hakuwahi kuja. Lakini Jenny anasema pengine nikazungumza kwa mapana sana katika haya mambo ya kesi. Na Jenny anasema sitaki kuzungumza sana kwa sababu ni mambo ya kisheria zaidi. Lakini ndugu zangu hawakuniacha, ambao ni upande wa babangu. Wako walioniamini ya kwamba siwezi kuyatenda hayo. Walinipigania mpaka dakika za mwisho. Jenny anasema nimekaa ndani mpaka ukafika mwaka na miezi kadhaa. Ndipo ambapo mimi niliweza kutolewa. Kwa sababu kaja watu wakasema kuna watu ambao walikuwa wanahusika, wale ambao kundi la tatu walikuwa wamekamatwa. Kwa hiyo kwa kunipigania kwa ndugu zangu wana sheria ambao waliweza kuaminika, mimi nikawa nimewekwa huru na nikapata nafasi ya kuungana na ndugu zangu ambao hao walikuwa wakinipigania. Jenny anasema kipindi chochote si mamangu wala wadogo zangu hawakuja kuniona. Na sio tu hao, mama alikuwa na hasira na hii hasira ikawa imepandikizwa pia kwa watu wengine ambao hasa ni kwa upande wa mama. Inawezekanaje mtoto huyo tumlei sisi wenyewe aje yatende haya? Kwa nilipochukuliwa na ndugu ndo alienda kukaa nami kwa upande wa ndugu zangu. Lakini mimi hata katika yote bado nimpenda mamangu. Na hata ndugu zangu nilipokaa nao niliwaambia bado nampenda mama. Najua siku moja mama ataachia moyo wake, na pengine mpaka sasa hivi mama atakuwa anajua nini ambacho kinaendelea. Lakini ile ana kwa ana mimi na mama tunaongea janipa nafasi. Jenny anatuambia mazingira haya, na Jenny anasema ni mengi naweza nikazungumza mambo ya kesi yana upana wake. Lakini mimi niliweza kuwekwa huru na nikapata nafasi ya kuungana na ndugu ambao wale walikuwa wakinisaidia. Nikawa nakaa nao kwa muda wa siku za mwanzo. Ripoti ya leo, Maoni. Jenny anasema hii ikawa ni safari yangu nyingine. Maisha ya gerezani si maisha mazuri. Naamini kama kuna mtu amepita huko atakuwa anaelewa anachokisema. Mtu yote anayekusababishia uingie gerezani kwa kosa ambalo hujalifanya, kwa mazingira yoyote yale, huyo mtu hakutaki mema. Pale si sehemu salama. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi
niko na nafasi nyingine tena, nimeweza kurudi uraiani. Kikubwa ambacho kileza kufanyika, Jenny anasema ni ndugu zangu kuweza kuirudisha familia kwa pamoja. Na haya ni maombi ambayo mimi niliomba sana. Na kikao kileweza kufanyika, kikao ambacho kilikuwa kikubwa tu kileweza kufanyika. Na kikao hiki kileweza kutuhusisha mimi pamoja na mama na wadogo zangu, ndugu upande wa mama, upande wa baba, marafiki wa baba ambao wale walikuwa wakifanya nao biashara, wale ambao walikuwa marafiki wa karibu sana ambao kiukweli walisimama pamoja na mimi. Yaani walisimama pamoja na mimi. Unajua wanasema mama ni mama, lakini kwangu mimi mama hakuwa mama. Katika changamoto hizi mama alikaa pembeni akiwa na jaziba kubwa. Lakini yote haya Mungu ndo anajua. Na Jenny anasema kiki kikao kileza kufanyika, na mpaka mama anakubali nasikia haikuwa rahisi. Bado jaziba ya mama ilikuwa ni kubwa, kwa nini nitumike na kusababisha familia kutokuwa na baba kwa sababu ya mimi? Sasa ni mazingira gani? Kwa nini mama anaishikilia sentence na kuamini siku anajua? Lakini katika kikao wazee wenye hekima waliweza kuzungumza, na kikubwa ambacho walimwambia mama, unajua mambo ya vifo hasa vya watu ambao wana nafasi fulani ya kiuchumi wagani mkanganyiko sana. Tunaweza tukajikuta tunachuma dhambi kwa kumhukumu huyo kwa kumhukumu huyo. Tuiache sheria ifanye kazi yake. Mtoto huyu ameonekana hana hatia, na ndio maana sheria imemweka huru. Na huyo mzee akamwambia mama, unajua kabisa huyu mtoto amewekwa huru. Sio amewekwa tu huru, kwa sheria imeweza kumwachia huru, kwa sababu haijaonekana kama yeye anahusika kwa namna yoyote ile. Kwa maelezo yake imeonekana hana hatia. Huyu ni binti yako. Mazingira yanasemaje? Anasema kwamba binti yako anaweza akawa anahusika. Lakini hizi ni hisia ambazo watu wanakuwa nazo baada ya tukio kutokea. Lakini pengine humo humo ndani kuna watu walitumika, au kuna inawezekana kuna nje ya nyumba yenu kuna watu walitumika. Kwa sababu haijulikani hiyo sumu alikula au alikunywa ni ile muda wa asubuhi au ni usiku kabla hajarudi nyumbani. Kwa hiyo kikubwa zaidi ameonekana hana hatia, lakini watu ambao minongono imesemekana semekana chini wameshakamatwa. Fungua moyo wako tena, mpokee binti yako. Huyu ni binti yako, bado ni mdogo, anataka kufika mahali na anakupenda sana. Aliweza kuzungumza mzee huyu mwenye hekima ambaye ni ndugu yetu. Sio yeye peke yake alizungumza, wengine pia walizungumza. Marafiki wa baba walizungumza kwa sababu waliona maumivu ya mama. Mimi pia nilipewa nafasi niweze kuzungumza. Kikubwa nakumbuka nilimwambia mama nakupenda sana. Mama umenilea katika misingi ya upendo. Siwezi kutenda ukatili huo kwa babangu. Na sio kwa babangu tu, wala kumtenda mtu yoyote ukatili huo. Siwezi kutumika kuwadhuru watu nao wapenda, hata kama wali nisio wapenda. Siwezi kutenda dhambi hiyo mama. Na nikamwambia mama, wakati niko huko ndani nilikuwa nakufikiria sana upo katika mazingira gani. Kwa sababu unajua mama moyo wako jinsi ambavyo unaumia. Niliweza kumomba mama msamaha kwa mazingira yoyote ambayo labda yalikuwepo ya yeye kuhisi kama mimi nimehusika. Lakini kamhakikishia mama mimi sihusiki kwa chochote. Mama alilia sana kwa uchungu siku ile. Alilia sana, na kumbuka kuna ndugu ambao ni wanawake wakaanza kumbembeleza, mfungulie mlango mwanao anakupenda sana. Pamoja na haya aliyotokea, lakini bado ni mtoto wako. Mshike, mkumbatie, mpeleke katika ndoto zake. Haya ni maneno ambayo nitayakumbuka mpaka kesho, ambayo watu waliweza kuzungumza na mama. Sikuishia hapo tu kuweza kumomba mama msamaha na kuzungumzia aliyomo moyoni. Mahali ambako nilikuwa nimeketi, niliweza kutambaa. Yaani nikiwa natambaa mpaka nikaenda mahali ambako mama ameketi. Nikamshika mama miguu nikaambia, mama, baba aliniambia hii ndo familia yangu. Na baba aliniambia chochote katika familia yetu kisitutenganishe. Ule upendo ambao siku zote mmetufunza nao tuendeleze mpaka mwisho. Nikamwambia, mama, nipokee, mimi ni mtoto wako. Mama nakumbuka akiwa na machozi aliweza kunikumbatia na kuniinua pale. Aliniinua
na kuweza kunikumbatia. Akasema, mwanangu umeteseka sana. Mama yako nimejikuta anakuwa na uchungu usio kwa kawaida. Nikikumbuka pale tulipotoka na babako. Lakini sijawahi kulala upata usingizi toka nyakati hizo. Nimekuwa nateseka, angalia nilivyokonda na mawazo usiku na mchana. Mama aliweza kunikumbatia na akaniambia nisamehe pia mimi. Nimekuwa mama mbaya. Nimekuwa ni mama ambaye nimeshindwa hata kuja kukuona, hata kukuletea chai. Mama alilia sana huku naye akiniomba msamaha. Tulikumbatiana na mama kwa furaha. Nilimfuta mama machozi na nikamwambia, basi mama, siko tena kwenye kizuizi chochote, mimi niko huru. Nimerudi kwenye familia yetu. Hata kama baba hayupo, lakini tunaweza tukaijenga tena familia yenye upendo na yenye furaha. Na Jenny anasema, basi walioshiriki katika kikao hiki walitamka maneno ya baraka ya kwamba jamani, hii ni familia. Wakimtaja baba yetu mzee ambaye ni baba yetu kwa jina lake, amekuwa ni baba ambaye anajali familia na kuifanya familia yake kuwa namba moja kwa kila kitu. Kwa hiyo upendo ambao baba yetu ameujenga uendelee kuwa imara. Na wakamwambia, mama, una binti mwenye upendo sana, mshikilie binti huyu, mjenge familia, muendelee kuendeleza maisha na siku zitawaliwe na furaha. Hakika watu wazima katika familia, ndugu, wanaweza wakarejesha katika upendo. Kikao kiliisha, mimi nikiwa niko na sasa natabasamu na mamangu, ambao sasa ni muda sijazungumza naye hivi ninavyozungumza naye. Ni muda amekuwa na kinyongo nami kwa kile kilichotokea. Lakini sasa mama anatabasamu. Anasema, afadhali mwanangu, mambo yameisha. Kwa hiyo ukoo uliweza kutuleta pamoja na watu wakaondoka, nami nikakabidhiwa kwa mama. Nikarudi katika nyumba yetu kwa mamangu kipenzi na kuanza kuyasahau yote yaliyotokea na kuruhusu maisha mapya yenye amani na furaha ni pamoja na wadogo zangu. Na mama aliniambia, mimi nisamee, nilikuwa najikuta mwanangu nakuwa na hasira mpaka napoteza fahamu. Mama aliniambia hivyo. Nimekuwa ni mtu tu wa kupeleka hospitali kila siku. Sielewi nashika kipi, sielewi, nimechanganyikiwa. Lakini nikamwambia, mama, yamekwisha yote. Hata wadogo zangu pia mimi wote nimewasamee. Hata kama hawakuja kuniona, wote nimesamee. Kwa sababu najua mama kama yeye hakwenda, wadogo zangu hawezi kuja. Kwa mazingira ambayo mama pengine aliweza kuwawekea na ndugu wengine ambao walipandikizwa na kuamini hiki, haikuwa rahisi kuja kuniona. Lakini waliokuja kuniona wamekuwa msaada kwangu, nashukuru na niko huru. Jenny anatueleza haya. Ripoti ya leo, umauni. Safari ya maisha ya Jenny. Jenny anasema, basi katika mengi ambayo yaliendelea, lakini ni kuanza kujenga familia katika misingi ya upendo. Nimetoka ndani mwaka ambao nimekaa na kuweza kurudi maisha uraiani, nilikuwa natamani kula vizuri, kukaa na mama karibu na wandugu zangu pia, kusikuwa na shule yote ya kufanya. Lakini nilitamani pia kuweza kurudi shule, kitu ambacho hata mama alisema ni sawa. Na ndugu pia hawakuweza kuniacha, hasa wale ambao walikuwa wakiendelea kunipigania nikiwa gerezani. Walizidi kuja mara kwa mara hata kuniambia, unaendeleaje, unamuonaje mamako? Nikamwambia, kwa kweli mama, nimemuona ni mamangu yule wa mwanzo. Kwa kweli naona hata ile hali aliyokuwa nayo ambayo mnasema haipo tena. Kwa hiyo tukazidi kuwa na furaha sana. Jenny anasema, mamangu ndiye ambaye ametaka control biashara zote za baba. Yani kila kitu ambacho baba alikuwa anafanya kwa sehemu kubwa zaidi mama ndo anafanya. Sasa kuna vitu havipo kawaida kama ambavyo baba yeye alikuwa anafanya, kwa sababu baba ndo alikuwa anajua anapita hapa, mwisho wa siku anafikia mafanikio hapa. Kwa hiyo mama anajitahidi, lakini si kama vile ambavyo baba alikuwa. Niliweza kumuona mama ana marafiki wapya pia ambao wengine sikuwa nawafahamu. Wanawake wafanya biashara ambao ni wakubwa, na wao wanamiliki miradi mikubwa, wanaendesha magari mazuri, kina mama wengi tu. Na niliweza kuwafahamu kama wawili watatu ambao niliweza kuwafahamu nyuma, ambao huwa nafahamu wao ni single mother.
ni wanawake ambao walishafiwa na waume zao, yani ni wanaume, ni wanawake ambao ni wajane, wapo karibu na mama hao na wengine ambao ni mapartner wa business, wana vikao vyao, wana nini. Kwa hiyo mama sio level tena ile ya zamani, ile ya kwamba mama nyumbani vile ambavyo baba alikuwa anamtreat kwamba nataka mamako awe mama bora, vile akae nyumbani labda afanye biashara, biashara hizi labda za kwenda wapi kuleta mizigo, tofauti na zile ambazo baba alikuwa akizifanya, ambazo mama pia alikuwa anapenda kuzifanya. Sasa hivi ndo anazifanya yeye. Kwa hiyo anavikao vingi yeye, mama ni bosi. Ni bosi na maisha yanaendelea tu mazuri, kwa anapambana na biashara za hapa na pale ambazo wanazifanya. Nakumbuka niliweza kupata nafasi ya kuweza kurudi zangu shule, katika nafasi ambayo niliweza kupata furaha na kila kitu kilikuwa kimetawala. Ajeni anasema siku zikasogea, lakini nikaa namuona mama ana movement nyingi sana. Movement nyingi kwa sababu ya mapartner aliyokuwa nao, hawa na business women ya wako wana keep busy, vikao vingi na nini. Na sio kama yule mama yule wa zamani, sio kama huyu wa sasa hivi. Huyu sasa hivi amekuwa na mafanikio, kwa hiyo hata muda pia unakuwa unaenda haraka sana. Kizungumza hivyo tunakuwa tunaelewana. Ni mama ambaye yuko busy. Kwa hiyo maisha kaendelea, mimi nakumbuka nikaendelea kufanya kile nilichokuwa nafanya, na wadogo zangu kwa sehemu zao na wanafanya vile wanavyoweza kufanya, lakini familia ikiwa imerudi njenye anasema kwa upendo na amani. Nikafanikiwa na kuweza kukamilisha ile kidato cha sita ambacho nilikuwa sijamaliza. Nikaenda mpaka chuo, nikaenda zangu chuo na maisha yakaendelea, na huku mama ananisupport asilimia zote. Ni mama ambaye yuko busy na business, lakini ananisupport asilimia zote. Jenny anasema nakumbuka kati niko chuo, maisha kuwa sasa maisha yanaendelea, niliweza kukutana na kijana ambaye tulitokea kupendana sana na nikiwa hapo niko chuo, na kikubwa zaidi tulivyopendana tukaanza kuzungumza kuhusu love na nini na nini na nini, labda tuweze kufanya kama mipango ya baadaye nikija kumaliza chuo labda tuoane na vitu kama hivyo. Lakini mimi nilimpenda sana kijana huyu, hata yeye pia alinipenda, na hadi nyingi tulizowekeana na nini, siku zikawa zimeenda nikiwa na mahusiano haya very serious. Ajeni anasema mpaka nikafika msimu sasa nakaribia kuweza kumaliza chuo, niliona sio vyema niweze kushia na mamangu, kwa sababu hata mama alikuwa ananiambia ukija kupata mwenza usinyamaze kimya, mlete huyo mwenza nimuone. Nyakati ambazo tulikuwa tunazungumza mazungumzo hayo na mamangu, Jenny anasema hata mimi nilikuwa namwambia mama kuliko kukaa katika hali ya unyonge na unajikip sana busy na biashara. Siku unaweza kukutana na mtu ambaye unaweza ukapendana naye, sisi hatuwezi kuzuia kama unaweza ukapata mtu ambaye unampenda na tukamfahamu kama ni baba mdogo. Mazungumzo ambayo tulikuwa tunazungumza na mama, na mama akawa anasema sina hamu ya kupenda tena, nilimpenda tu baba yenu, yani moyo wangu haujaweza kufunguka tena. Ni sentensi ambayo mama alikuwa anaizungumza mara kwa mara, hakuna mtu ambaye ametokea ameweza kumpenda tena, ni baba tu. Basi siku zikaenda, Jenny anasema nilifikia sasa wakati nikamwambia mama, mimi nakuletea rafiki yangu mwanaume ambaye katika vigezo ambavyo nimemchunguza naona kabisa ni mume bora na atafaa kuwa mume wangu siku za baadaye. Hii ni habari njema ambayo hata mama pia aliweza kuifurahia, nami niliweza kumuahidi, na ndivyo nilivyoweza kuzungumza na mpenzi wangu ambaye pia naye alikuwa anatamani siku moja aweze kuja nyumbani na aweze kuona wazazi wangu. Kwa Jenny anasema nilimchukua mpenzi wangu na tukaja naye mpaka nyumbani kwetu, na nikaweza kumtambulisha kwa mamangu, na nikamwambia habari njema ambazo tuko nazo sisi kama wenza. Hii ilikuwa ni habari njema sana. Haya anatuambia ndugu yetu, anaitwa Jenny katika ripoti ya leo. Na Jenny anasema basi mama alipomuona kijana huyu alininongoneza na kuniambia, mwanangu unajua kikuchagua. Ni kweli alikuwa ni kijana smart. Kwanza anajipenda, lakini pia ni mtu ambaye ni mchangamfu, ambaye hauchoshi kabisa. Kwa hiyo story nyingi tuliweza kupiga pale na mama, tukala chakula pamoja, tukafurahi. Na kijana huyo basi nikamsindikiza na akawa amefurahia sana mimi kuweza kumpeleka nyumbani na kumtambulisha. Na niliporudi kwa mama nikamueleza mama zaidi ya yale nilimueleza mwanzo, na mama akasema hakika mwanangu unajua kuchagua, naona umepata mtu sahihi.
endelea kumchunguza na mwisho wa siku mimi nitawabariki na mtafunga ndoa. Ilikuwa ni furaha. Na mambo yakaendelea na mimi nikiwa naendelea na mpenzi wangu vyema. Lakini zikapita kama wiki mbili hivi nilianza kunote dalili fulani kwa mwenza wangu ambazo sio nzuri. Jenya anasema kitu cha kwanza ambacho nilikinote nikipiga simu, mara nyingi simu zangu hapokei. Nikijibu message, mara nyingi message zangu hajibu. Nikitumia namba nyingine anapokea. Akigundua ni mimi anakata. Anarudi kwenye simu yake ananipigia ananiambia nilikuwa niko busy mpenzi wangu. Changes fulani hivi ambazo zilianza kunipa mashaka. Na hata nikawa namwambia mpenzi wangu kuna nini, mbona mimi sikuelewi. Lakini akana niambia ni mambo tu ya kazi yananikeep busy. Kiukweli nikapata mshtuko kwa sababu nipo katika hot love, yani ninavompenda mpaka nimeamua kufanya maamuzi ya kumpeleka nyumbani, sio kitu cha mchezo. Ni kitu serious sana. Na mimi namheshimu mamangu na kumpenda, na ndio maana nikasema kwa huyu ambavyo namuona yuko serious na mimi anafaa kupelekwa nyumbani. Hii hali ya yeye kuto kupokea simu, mabadiliko haya yakanipa hofu sana. Anatueleza ndugu yetu anaitwa Jenny katika ripoti ya leo hapa EFM. Nini ambacho ndugu yetu Jenny hasa anataka kutueleza? Basi nimekuendelea kufuatilia mkasa huu mpaka pale tutakapokamilisha.